Sasa atujui ashaki ini ya moto ini nini? Wengine walikuwa nasema ni stima, wengine nasema si stima. Ningetaka kuuliza bwana Njoka na wakubwa wa polisi, tafadhali mchunguze hii moto. Tujue asa moto umetokea wapi. Ikiwa ni waarifu, tungetaka watu washikwe ili wasiendelee kutusumbua hapa. Kwa hivyo tumemletea chakula kidogo. Nimletea gunia 30 ya mahindi. Alafu tumeleta gunia 20 ya maharagwe. Na ningetaka Red Cross na kuna diyo Chief Masi, na Chief Masi na Murega tuonyesha ni nani. Hao ndio tutaacha hapa, msimamie hiyo chakula gawanywe ambao wameathiriwa na hii mkasa wa moto. Alafu tunajua mahindi na maharagwe si chakula ya kutosha, itahitaji mafuta, sidio? Itahitaji chumvi na sukari, na watu watahitaji sabuni na mambo ingine kama hayo. Kwa hivyo tumemletea shilingi 1200. Maweni tuko na social hall, tushajenga ofisi ya chief hapo, assistant chief. Sasa tumependekeza tujenge police post hapo, AP camp, ndio hapa security yenu ya watu wa hapa ikue mzuri. Ama mtaki, mnaitaka ama mtaki? Najua kesho msikuje kusema mheshimiwa anakuja kutushika, hapana. Sawa sawa, tumeelewana? So pesa zikikuja ya CDF mwaka hii tutaanza kujenga hiyo police post. Mheshimiwa governor tutasaidiana na yeye ndio tuweze, bwana DC yako hapa, tusaidiane tupate askari, si ndio? Mwanzo ni mpya hii, sawa sawa. Na tunakushukuru bwana governor kukuja hapa na kuambia pole, kutoa wakati wako, na hakika tukiendelea hivyo tutaifanya Meru great.